President, angalia uchumi ya Kenya. First, ndio hii maandamano ikiwe poa. Kwa sababu unajua vitu kama hivi, ikiwa down, itakuwa sawa sana. Bila bonga tu. Lakini nakalia hicho vitu kama hivi. Ndio hata kitapana mzai bwana mzai hapa sawa. Ni hivyo. Mariani manakalisi. Nzuri, nzuri. Majina naitwa Makabi Sukuni, bunge member wa hapa SLC. Leo tunafurahi sana baba ameongea. Baba akishaongea kuna mtu mmoja anazungumza. Tunafurahi sana kama watu wanataka kama watu wa SLC. Baba ameongea bado ataendelea kwa hivi na bado ataendelea kuongea. Hii serikali yenye ilingia kwa mamlaka serikali ovyo sana. Badala ya kutengenezea watu makazi, badala ya kuleta kuteremsha uchumi, mambo yao imekuwa ni ya kushika watu, wa kuweka watu kwa jela na kupeleka watu kutini. Hiyo mambo hatutakubali sisi kama wana Kenya. Na hii raundi na sisi vijana wote wa Kenya tutoke nje ili tukataze hii mambo ya serikali bandia. Asante. Safi. Mkikuja mnakaa mnarudi hapa kula nini. Sasa hiyo tunaomba rais atusikize kama vijana aone venye atatusaidia. Sina mengi. Haya. Sausio oi. Oi. Sausio oi. Oi. Sisi kama vuguvugu la vijana Sausi tumeamua chama chetu cha ODM ambayo imeanza kukumbwa na usaliti. Tunataka sisi kama vijana ambayo watu sisi bado ni watu faithful. Sisi bado hatujajua kudabudil chama. Sisi tulizaliwa na chama, tukaulishwa na chama, na tunalelewa na chama. Na sisi kama watu ambao ni faithful, sisi hatuwezi hanya chama ya ODM. Na sisi hatuwezi piga kona. Baba akisema ruka, nitauliza baba niruke juu kiasi gani. Baba akisema nianguke chini, nitaanguka na kichwa yangu. Baba akisema nifukuze bibi, anakuja anatoka kazi anapata kama nimeshawekea yeye nguo zake na kila kitu mpaka panti yake. Baba akisema mimi ninyonge familia yangu, mimi nanunua kamba hapa sauti na nanyonga kila mtu. Nataka kusema hivi, wakati imefika ambapo sasa sisi kama vijana ambao sisi ndio tuko bado tuko na damu moto, sisi sasa hii ndio tunataka ODM ikae strong, ikae kidedea. ODM haitingiki. Na tunajua South Sea na Langata ni bedroom ya baba. Hatuwezi taka kama baba akiamuka anapata stranger kwa bedroom yake. Kweli si kweli? Kweli. Baba akiamuka asubuhi anafaa kuona kama vijana wa ODM wamevaa orange. Chungwa tamu. Ile matunda inaongeza vitamin kwa mwili. Na mimi nataka kusema hivi. Mungu baba, Mungu muumba, Mungu wa Isaac, Mungu wa Bernego, Mungu wa Goliath, Mungu wa Daudi, ulitufanyia makosa kubwa Mungu. Ulitufanyia makosa Mungu, tunalia. Yule mtu umeweka state house, hata ungemuumba cobra, tungeshamchinja, tungeshamuua. Lakini sasa umemuumba, umeweka state house, anatunyonga. Lakini kama tuko na Raila Odinga, sisi ni wajasiri kama chui kike. Sisi tunataka kusema hivi. Baba alisema tutaenda Canaan. Sasa najua tumeshafika karibu mto Canaan, ile mto Jordan. Ile mamba moja imebaki kwa mto, tutapiga kisogo yake na rungu. Akufe. Tuvuke mto tuingie Kanani. Jambo ya mwisho. Baba amesema kesho hatuendi maandamano. Kesho tunawakisha misuma kila mahali. Kama uko kwa lodging, wakisha mtuma. Kama uko kwa kanisa, wakisha msuma. Kama uko kwa girlfriend, wakisha msuma. Kama uko kwa choo, wakisha msuma. Kesho tunalia wale watu wetu ambao wamekufa. Wameuliwa na karau kwa njia ya kikatili. Kesho tunalia sana kesho kwa sababu watu wetu wameuliwa kwa kikatili. Na ya mwisho, wale watu wetu wamekufa, ambao tunaita fallen heroes. Fallen heroes
wale watu wamekufa kwa maandamano ni fallen heroes. Tunataka kama kesho ikifika mahali popote ulipo wakisha misuma, alafu ikifika mimi nataka kusema hivi, Baba Raila Odinga ni mtu wetu ambaye ametusaidia kutoka kitambo. Nataka kusema hivi, wale watu wanapinga Raila ni wale watu wamerogwa na wana maisha. Na sisi kama jamii ya baba tutasimama imara. Tunajua adui ya baba ni moja tu, umaskini, kukosa elimu na njaa. Hiyo ndio adui ya baba. Na baba ni mtu ya watu. Na mimi nataka kusema hivi, sisi kama jamii ya South Sea tutasimama na baba mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu baba ndio chanzo cha demokrasia katika taifa letu. Kabisa hapo. Hapo sasa. South Sea oye. Hapo oye. Oye. Baba akisema tunaruka, tunaruka. Tunaruka. Baba akisema tuabuke, tunafanya nini? Tunaruka. Baba akisema kupuza vipiri, unafanya nini? Asanteni sana. Mungu awabariki. Habari zenu wana South Sea. Leo nawakujia kutoka hapa South Sea, na mkiangalia tuko hapa na vijana wa South Sea ambao wamesema imefika wakati sauti wa vijana lazima itasikika. Sisi kama watu wa South Sea leo tuko na huzuni kwa sababu kuna mmoja wetu ambaye alikufa pale containers, na tunashukuru sana viongozi wetu. Nataka kushukuru sana viongozi wetu ambao wame act on time. Asante sana bwana Abbas kwa kutuma mchango kusaidia familia ya bwana Wekesa. Asante sana Jalas kwa ku act in time kusaidia. Na tunataka kuwashukuru nyinyi sana viongozi wetu. Tumekuwa na changamoto za matanga katika hii ward yetu ya South Sea, na hakuna ile imeenda bila viongozi wetu kuchip in na kutusaidia. Na hiyo ndio maana ya uongozi mzuri. Na sisi kama wana ODM South Sea, sisi kama jamii ya Azimio ya South Sea, tutasimama imara kuhakikisha kwamba umaarufu wa ODM badala ya kupunguka itakuwa inazidika na itakuwa mingi zaidi. Na tumeona leo baba ameongea, na mambo ya siasa ambayo baba ameongea, mambo ya Wednesday kesho na ya next week tutaongea baadaye, baada ya watu wetu vijana wenzangu kusema machache kulingana na gharama ya maisha na maafa ambayo imetendeka. Jamii yetu ya Jaluo na Kikuyu wamepigwa sana kwa hili maandamano imepita, na ndio maana sasa leo vijana lazima waongee, tusikie hisia zao, wengine kama vijana wa ward ya South Sea. South Sea is cosmopolitan, na tunajua utangamano wetu na muungano wetu ndio itatufanya to survive hata siku zijazo. Kwa hivyo kwa sasa wacha vijana waongee, msikie sauti zao. Sema jina. Kwa majina mimi naitwa Dadio. Niko na maneno moja tu kuuliza rais, kwa nini ameamua kupiga sisi kama Wajaluo mambo ya kuua, na inaonekana sasa mbaya kuua jamii moja si nzuri sana. Hiyo sasa ndio matukio yangu, nataka ifikie na sisi. Nimepewa makofi. Mimi kwa majina naitwa Makwiny. Kimi inanisumbua sana katika nchi yetu ya Kenya. Watu wanaumia, hamna chakula, hamna kazi. Hata ukilinganisha na zamani, ulikuwa tukitoka kazi kuna kitu mtu anaweza kupea, lakini sasa hii hata hiyo ugali yenye mtu anaweza kula asubuhi hakuna. Hiyo ndio jambo muhimu ambalo tunataka rais atusaidia. Hata sasa hii hawa vijana hata hawana girlfriend, hawana hizi pata sababu gani? Hawana kitu. Hawana kitu, hata wajai kula, wajakula. Mandeu zimejaa hizi nyoa. Kuna pesa. Kama hizo. Kuna pesa.